wazibu, hivyo ndo mpira. Kwa hiyo tunakubali kabisa huu ni mpira. Kwa hiyo sio kwamba unyonge kwamba labda tumehuzunika sana tumenini, hapana. Timu yetu nzuri, ina wachezaji wazuri kwa sababu sisi ni wageni kwenye hatua hizi, lakini unaona kabisa timu inacheza fresh. Kupata nafasi kwa mbele ya Wydad sio kitu cha kawaida hata kidogo jamani. Sio kitu cha kawaida hata kidogo, kwa sababu kuna watu walisema sisi leo tutapigwa goli 20, goli 10, lakini umeona mpira unachezeka. Kasoro tu finishing tu. Na imani kabisa kocha wetu Ibenge kaona makosa, yeye kama technical bench atakaa chini vizuri na wachezaji, na imani kabisa mechi zinazofuata aishi paka ya hivyo tu kaka. Uwezo ambao Azam FC wameonyesha leo, wamecheza na timu kubwa kama Wydad. Umetazama kikosi chenu, nini kimepelekea sana ninyi kukosa matokeo siku ya leo? Kiukweli kabisa ndo kama nilivyokuambia, uzoefu nao una nanili wenzetu wale wazoefu na wachezaji wazuri ambao wana maamuzi haraka. Sisi kidogo kwenye hilo kidogo hatujakuwa sharp. Tungekuwa sharp wale walikuwa wanachezea goli hata 5 hapa. Hamsa walikuwa wanachezea. Kwa hiyo ni uzoefu tu na ule uwezo wa kutumia nafasi kwa wakati. Hilo tu. Unaiona kaka Azam FC kifuzu hatua robo finali msimu? Matarajio yapo. Yaani kwa kusema sasa hivi kukata tamaa mapema bado. Yaani bado, kwa sababu bado tuna nafasi na kuna mechi huko mbele. Sawa bwana. Na chengine wanasema uji wa mgonjwa sio lazima utue ndimu. Si umeelewa bwana? Yaani ukitia hata chumvi mgonjwa anaweza kanywa. Ashindwe yeye tu kwamba bwana uji haupiti, si umeelewa bwana? Lakini vile vile umeona leo tumetengeneza nafasi nyingi. Sana. Timu kubwa kama ile kutengeneza nafasi kama zile sio mchezo. Kwenye umaliziaji tu. Umeona bwana? Umeona Nado kakosa goli pale. Si umeelewa bwana? Yaani hiyo yote inaonyesha kwamba Azam pia sasa hivi inakuwa. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo bado sisi tuna matumaini. Haijalishi kwamba bwana leo tumefungwa, si umeelewa bwana? Lakini matumaini bado yapo, na vile vile sisi tunasema tu kwamba mashabiki msife moyo. Hata kidogo. Wala msivunjike moyo kusema kwamba inakuaje goli, lakini si bado tuko tunaipambania timu, tunashangilia kama kawaida. Na uzuri Zanzibar kuna mashabiki wa Azam wengi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo bado tuna imani. Tuwe na imani sasa kwamba Azam FC imefanikiwa kutengeneza mashabiki wengi kila maeneo ambako mnakwenda. Yaani iko hivyo kwa sababu wanasema pia shabiki ni nguvu ya timu. Si umeelewa? Leo ndugu zetu mmewaona wale. Sisi tulikuwa wengi lakini kwa uchache wao wale mabwana, umeona bwana? Walikuwa wanafanya yani tulikuwa na bato pia la mashabiki sisi. Si umeelewa bwana? Kwenye ushindi siku zote ndio utapoona nguvu ya shabiki iko vipi. Lakini sisi kwetu sisi Azamu haiko hiyo. Yaani sisi tumefungwa tunashangilia, tumeshinda tunashangilia. Kama mandonga. Umeelewa? Tofauti na washabiki wengi. Nyie mmevuka maji ama nyinyi au? Sikiliza kwanza. Sisi tumevuka, sisi tumetoka bara. Yatakiwa kupambana, tumeyapokea matokeo. Marhaba. Uko Moroko kitauma na tutapata matokeo. We win together and we lose together. Tumesikitika sana ila ya ndo matokeo. Tutajipanga vema sana kwa michezo ifuatayo. Tulikuwa vizuri sana, bahati ilikuwa kwao. We win together and we lose together. Yatakiwa kuwa na subira wala usikate tamaa. Hasa kwenye mpira uko kuna bala. We win together and we lose together. Bwana, katika matokeo ya mpira unajua na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwenye matokeo ya mpira inabidi kuwa na uvumilivu na pia kuyapokea matokeo ya aina yote. Leo asikubali kushindwa si mshindani. Leo tumepoteza mchezo, lakini ukiangalia mimi naweza kusema kwamba timu bora leo hii imepoteza mchezo kwa sababu ukiangalia tuliwazidi kila kitu. Yaani kuanzia kipindi cha kwanza mpaka tuliwazidi kila kitu. Ndio hivyo tuseme kama vile ukomavu, yani wamepata yes, na pia ni ukomavu. Ukiangalia au nafasi walipata ndio wameitumia, lakini sisi tumepata chance nyingi na clear chance pia tumeweza kupoteza. Kwa hiyo ndio tunazidi kujifunza kwa sababu ndio mara yetu ya kwanza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ndio tunazidi kupata experience, lakini makundi tunatoboa. Yule Nairobi tutampiga nje ndani, huyo Maniema akija hapa atoki, na huyo Moroko tutaenda kuumana huko kwao. Cha muhimu
tutafuzu. Yaani cha muhimu tutafuzu. Mashabiki wenzetu wa Azam FC na Watanzania wote kwa ujumla, msikatie tamaa timu yenu. Azam ni timu bora, Azam tuko vizuri kupambana na Wydad kama hivi yani kiliumana kuanzia mwanzo mwisho mpaka bao lenyewe walilopata lile. Kwa hiyo tuna timu bora na imani pia tutafika mbali. Tumeanza kwa kupoteza, ukiangalia tulikuwa ugenini. Tulikuwa ugenini tumepoteza, na pia leo tulikuwa nyumbani lakini zidi ya Wydad ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo bado tuna mechi na Nairobi, mechi mbili, tuna mechi na Maniema atakuja hapa, na pia tuna mechi na Wydad. Kwa hiyo kufuzu kupo, tutajitahidi angalau, kwa sababu ukipata pointi 9 au 10 unawezekana kufuzu. Kwa hiyo tuna imani inshallah tutafuzu makundi. Kwa mashabiki ambao pengine wanakata tamaa na Azam FC kwamba itafuzu, unawaambia nini? Kikubwa ni kuna utofauti wa Azam ya misimu iliyopita na msimu huu. Azam ya msimu huu ina utofauti kuanzia kwenye benchi la ufundi. Ukiangalia hata kocha tuliyokuwa naye, ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao, sasa hivi jinsi tunavyocheza ni tofauti. Kwa hiyo tuna timu bora. Kitu kikubwa cha kuambia ni kwamba safari hii tuna timu bora kuliko miaka iliyopita. Kwa hiyo waondoe shaka, wasiwe na shaka, wazidi kuisupport timu yetu. Tuna mechi tarehe 3 dhidi ya Singida Chamazi, na pia tuna mechi tarehe 6 dhidi ya Simba kwa Mkapa. Kwa hiyo na mechi za kimataifa nafikiri itakuwa ni mwakani, sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo tuzidi kupambana, tuzidi kuisupport timu yetu popote inapoenda. Kazia. Yaani sijaangalia mechi nyingine, ila kitaalam kabisa kwa huu mpira nilouona leo, naamini katika game ambazo zimechezwa mapema leo hii itakuwa fantastic game. Mimi hatukupata matokeo mazuri, tumepoteza mchezo, lakini moyo wangu unabubujika furaha. Kwa ajili gani? Nimetizama Azam FC yenye matumaini, Azam FC yenye mabadiliko makubwa. Kuna timu kongwe kabisa ambazo zimefika mara nyingi sana katika hizi hatua. Tumeona kabisa jinsi mpira wanaocheza na matokeo wanayoyapata. Azam FC leo hii wamecheza mbele ya Wydad Casablanca yenye Stefan Aziziki, Rochi, Amrabati na wachezaji wengine quality kabisa player. Umeona? Sisi tumecheza na wachezaji ambao si wazoefu sana michuano hii. Ni wachache ambao ukiwatafuta kama kina Putin wale, akina Faisal ndo amecheza michuano. Uimara wa benchi la ufundi la Pepi Ibengeola, umeona imetengeneza timu, imekuwa na combination moja bora sana. Yaani tatizo lilobaki ni dogo sana. Nadhani hata Wydad Casablanca wataenda, sio Wydad peke yao, Africa boy. Yaani kumepigwa mpira mmoja safi sana, mwenyewe nimelizika. One mistake wazungu wanasema, one goal. Mchezaji gani leo ambaye amekufurahisha sana katika kikosi chenu cha Azam? Mimi wachezaji wote wamenifurahisha. Ambao hajanifurahisha ni matokeo tu, lakini katika mechi lazima apatikane mshindi au zitoke suluhu. Mimi nashukuru kwanza kucheza mechi salama salmini, tumemaliza salama salmini, tunajiandaa kwenye kikosi mechi inayofuata. Na hapa imani au na hapa moyo washabiki wenzetu wa Azam FC kwamba nganga ndafu, bado ngoma mbichi kabisa, bado tuna uwezo sisi kuwa nafasi ya pili kwenda na kufuzu. Ili waamini kama kweli tumejipanga, na ili waamini kwamba kweli ili tunaliongea tunalisadiki na hatuje ikatia tamati timu yetu. Hemu hape kibao cha kutoka katia tamati timu yetu. Bana, kwanza kabla sijapa kibao, kwa majina naitwa Mayonion B, ukipenda Mayoni Azam. Nimeangalia mpira wa leo, kwa kweli kisasi haki. Kwamba timu yetu imecheza vizuri, kuanzia safu ya ulinzi, kati, viungo wamecheza vizuri, lakini kwenye finishing kidogo ndio kulikuwa kunaleta shida. Tumefuata nafasi nyingi ila tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tumepata nafasi moja tumeweza kuzitumia. Ila tunaenda kwenye mapumziko, tunaenda kwenye break, nafikiri mwezi wa kwanza ndio tutarudi tena. Usajili utafanyika, viongozi wameona, benchi la ufundi limeona. Kwa hiyo tuna matumaini na Azam. Mechi zilizobaki zinaweza zikatuvusha kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Na waambiaje? Wanangu bado. Sambona bado mapema. Azamu kuikado, sambona bado mapema. Azamu kuikatia tamaa, sambona bado mapema. Wanangu bado. Kutoka bara tumekuja hapa Zanzibar, tumepokelewa vizuri na mashabiki wenzetu. Tulivyochagua uwanja huu hatukufanya makosa. Bwana, tumeona Azam FC na mashabiki wengi sana Zanzibar. Tunashukuru sana mashabiki wenzetu wa Azam FC hapa Zanzibar kwa kukaribisha. Tunashukuru sana, tuonane tena safari nyingine. Tusikatie tamaa timu yetu, tuendelee kuisupport. Asante sana.